Zero chance. Njoro chance hiyo, Njoro. Njoro. Jaminie tu kwa mjanja, chagua wewe mwenyewe vile unaona. Venye unataka wewe. Make sure area punch. Area punch. Yeah. Oya, oya, United, United, umetuzuia, ulikuwa unakaa pale. Salo. Salo. Meenda huku, ulikuwa pale. Venye utaamua tu ikuwe mawe. Si ujama ende ende hapo kwa kipa ule jama mrefu ende simwambie ende karibu na kipa. Kaki. Kaki. Kwa gola kaki. Tuende kwa post, kwa post, tuendeni kwa post. Tuendeni pale. Hawa nataka bao na waendi kwa post. Wanataka kufunga bao na wote walikuwa huko. Na post kwa pale na kuna off. Tuende hapo ile yetu tungangane. Unaogopa, unaogopa kiendo pigwa counter. Bali lakoza ufunge eh. Eh, ilikuwa 1-1 mpaka 2-1. Eh, niliona golikipa wa Shandarema. Anasema kuna godini ya Benoit Mara. Ngome imechacha, ngome imechacha. Jangwani stadium. Stadium weza. Wewe abu changware wewe abu wewe abu changware. Wewe abu changware abu wewe. Shakaola versus Kingston. Media duties, media duties. Media duties kidogo. Mr. Futa hapo na cheki. Eh. Ndio mpaka mwasha kwa area. Mwasha unaenjoy eh. Shughuli iko poa. Mheshimiwa Alada. Eh. Shughuli iko fiti. Tukiwa na kaka yetu Shabu. Naona mmeona vijana viwandani. Soka bado iko. Kweli. Soka inaweza endelea. Tuacheni malumbano. Tuacheni ubinafsi. Tusiangalie matimbo. Tuangalie vijana viwandani. Tuangalieni vijana viwandani. Tuangalieni vijana viwandani. Tusiangalie ubinafsi wetu. Jangwani Stadium. Tusiangalie matumbo yetu. Imeweza si ati nini? Talent ziko viwandani.
Nani alisema sio kama vitamba viwandani? Ona hapa kwenu. Shakaula. Karuben loaded. Provisi. Sabatia. Media duties. Saruku unasema aje Saruku? Unasema aje? Shughuli eh? Ehe. Hii shughuli imekuwa top. Shughuli imekuwa safi. Kweli? Na vijana hapo wamenangana hapo. Zikwe mingi mingi. Kama kwa penara tuone. Eh. Tunakanani wanachukua mazuri. Haina mambo. Lakini ni mwanzo sio mwisho wa shughuli kama hizi. Si mwisho. Eh. Kwa hivyo pia tunafosi kuona pia za watu wao hivi maybe. Watu wetu tunafuata. Ndio. Sasa sisi tunaza panga chini nyinyi mtafute vitu na naisonge bado. Pia wao enjoy pia wadem. Kweli. Inaweza kanga. Kweli. Ni kweli. Mzee Pori unasemaje? Ehe. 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 Kweli. Kweli nakutambua. Eh, kweli. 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 Eh, siku rahisi. Lakini mwababa. Eh, hii mtaipata YouTube hapo Mr. Futa. Lazima tuweke pia memories. Dero Mr. Futa hapo media utapata hizi pena. Nadozo mesha huyo. Yayo anasema ni kijana wake. Kwa hiyo Yayo anajitambulisha kuwa yeye ndiye alivuka Machakos. Kama kweli amechelewa kwenye game hii. Amechelewa. Jamaa uradi, si ndio? Uradi majamaa. Majamaa uradi, si ndio? Ukisha decide weka power. Malituda decide power kweli. Kameraman anachukua pale kupitia simu yake. Si ndio? Mkononi. Lazima tuweke watu memory zao kweli. Hapo Mr. Futa utapata hii game kweli. Kenyatta uzeeki. Au pitwi. Kenyatta umekuwa madeadly. Neymar. Poa. Abu. Niaje. Chini. Mwesh. Poa. Ala. Jomba. Umetokea tenti. Lakini mtatukosea kukosa kamera. Next time tutakuwa picha tukiwa kamili. Kenda kijana yule. Kamini. Hadi. Jomba. Jomba. Anaupapasa, akiangalia soko jinga tena. Anasema mbana soko jinga hoo. Wacha ni mpeleke huu na mababishi yake. Mbana mbana mbana. Kama mbana na ikaruka. Akimtishia mbana yetu. Sanati. Yuko shoto. Kimbanga ni kaka ni kaku.
Songa mbele ya kamera. Ah, eh. Ni ajali. Kopoa. Abubakar Yes.
ilikuwa mbali sijui kama imekapcha Asante songa. Acha tuone. Acha ni refa angalie mwanangu. Kasana songa kachumbari. Saka chumbari. Wewe VR VR eh? VR. Abu. VR VR. VR ndio ameamua. Magembe, technology ni poa kwa game. Umekubali technology ni poa kwa game? Kama si hiyo video. Tunge capture your moment. Wacheni kutusumbua. Ah, engineer anaona huko ndani ya house engineer. Eh, kila mtu uko huku. Mwalimu. Ila kubamba. Warembo na wabamba kweli. Hussein Huka. Tournament za mtaani. Tournament ile tournament za mtaani eh? Alafu hiyo ndio utabia yake sasa. Hizo tu vitu kwa kidogo ndio utabia yake. Tuleke karibu na refa. Eh. At least you can manage. Mimi ni mwanani wa record ya event live. Sipia ni kitu poa. Yo, Mas. Mwas. Mr. Futa hapo utaipata. Eh, game kuaje tu. Ehe. Itakuwa rahisi lakini. Eh. Tunavenye nafaa. Eh. Biashara. Tuna inajitaje je. Tuna inajitaje. Tuna inajitaje. Eh? Light tournament. Oh, nami yaka. Eh. Eh. Oh, na una feel ni activity pause kwa mtani. Eh. Mmenangana.
Kwa hivyo kwa pia tunaona kazi za watu hii naweza kwa poa. Pia za watu hii. Eh. Kweli? Ah, sawa sawa. Eh. Kweli. Sio. Ara sisi metubamba. Congratulations. Wana wengi hapo kwanza kupiga watu ngware ngware hapo. Nimekuona. Champion Kingston Champions. Al-Hali. Eh, hey, kweli Al-Hali. Wakaa kijua hivi. Kweli. Palestine State. Eh, hey, Palestine State. Kazi safi. Shakahola hakuna anatarajia mtafika finali lakini lisilo na budi hobedi mumejitahidi pasavyo, mumejitahidi, lakini leo bahati haikuwa upande wenu. Naona vijana wakivishwa medali kweli. Shule na kwenye michezo kuna utendaji ambao kwamba sio wa haki. Unakuta mwanafunzi amefundishwa mweshu kwa juu anapata kwa juu mweshu anazaidiwa 11 alafu mwalimu anaacha. Kweli hii ni haki. Mweshu kwa juu. Vijana wa United Kings wote niona kama watamkumbuka. Eh, iko sawa. Hii ni hujuma. Haya, kujeni mpige hapo sasa. Haya, foto moja. Group photo. Kweli. Mweshu kenda hapo Mr. Futa YouTube utapata hii video. Mawende zako. Tenda yeye mimi ni media mtaani mtu wangu. Unatukana media. Yule yako ametulia pale. Si ndio media mtaani buda. Kaona chupa ya soda. Natudharau natukana ni TV zetu zenyewe. Joji smile. Moshi kwa juu. Ukienda YouTube hapo Mr. Futa utapata event yote hapo. Wenda wamekisikizia. Haikuwa rahisi kama walivyotarajia. Team Shakahola, where are you? Shakahola. Mr. Futa TV. Makenzi. Event ipata hapo. Ama mshazamia msituni tayari. Team Shakahola. Jamaa anaongea watu wa simu zimesonga. Mashinde wewe unadharau nini na sisi ni watu wa media nini? Tupatie zawadi zao. Tena hizi ni zetu. Team Shakahola. Zetu sisi za mwesh. Wako wapi? Bana, hiyo yake mpaka. Tupatie zawadi zao. Captain Kachumbari. AKA Salad Mr. Milkshake. Kweli ameshaki na midfield ya Al Ahli. Lakini kijana Jonte akaja kuyaika mambo kuwa sawa. Wanapokea medali zao ama medali zao. Da. Da. Top re. Shakahola. Na mtambo wa kijana Shukr. Shukr. Ndio. Kijana mwingine kule. Wapi mwingine ndio?
rangi ni ya kimataifa kabisa. Dini anaenda jenga. Gomba inatulia pale. Gomba inatulia pale, Star of Hope. Chakahola. Wanachukua zawadi zao. Nikimuona Mr. Mackenzie aka Shakur akiwa na kepa yake pale. Anasema medali yangu iko hapa. Tamfa nzugu hapa. 002. Zero zero two. Picha zinachukuliwa. Lakini naona nimesahauliwa. Picha zinachukuliwa. Lakini naona nimesahauliwa. Hii ni hujuma hii. Hii ni hujuma hii. Team Shakahola. Na watambua. Leo ndio anapewa. Na watambua. Nikitazama machozi yamenitiririka. Machozi yamenidondoka. Haikuwa bahati. Haikuwa bahati. Na narudia tena. Team Shakahola. Shukran. Ni kazi ya heko kabisa. Ni kazi ya kupewa kongole kabisa. Man of the match. Man of the match. Sabi na yaribina wala mchezo. Ah. Ndio abudi mapo. Ah. Imeniuma sana. Imeniuma sana nikiona. Nikiona Shakuru. Nikiona kaki. Wanakosa kunyanyua kikombe. Na utanashati wao walionyesha katika redi kini. Nimepata siri. Anitautumia siri huyo. Kutaka kufaulu lazima bora ndio uwanja. Umeleta mabadiliko. Kwani nimejua ukitaka kushinda lazima dera iwe karibu. Kingston walileta Nissan nzima ya mabinti. Kelele kelele zikabadilisha mwelekeo mzima wa mpira. Nissan nzima ya mabinti imeelekeza mwelekeo mzima wa football. Halo, sikizeni hapa. Top scorer imekuwa ni tie. Top scorer imekuwa ni tie. Ni Neymar na kijana Walcott. Kwa hivyo uta split half half. Neymar makofi kwake. Fair play team of the tournament Red Eagles. Fair play team of the tournament Red Eagles. Number 4. Yeah, you're gonna kuona, yeah, you're gonna skia.
Hapa nimeona watu wamegawanya lakini uadilifu umekosekana. Nura kwa api. Nura. Mr. Jivio, nimekosa uadilifu hapa. Mtangazaji amekosa mebo, inakuwaje? Kweli mtangazaji anakosa mebo, kweli? Kweli mtangazaji mebo. Namba mimi nilikuwa timu Al Ahly lakini sio kweli. Uzuri unapokuwa mimi lazima nisapoti. Ngoma mtarango imeisha? Ngoma imeisha? Hivyo basi mshindi amekuwa Al Ahly. Kazi safi sana. Yeye umedua hapo. Okay. Aha, so ningeruhusa nikufanye kenja kidogo. Na ku guarantee yangu ni dogo Mr. Futa YouTube. Ndio. For the sake of follow to kujui. Unaweza kujitambulisha? Mimi kwa majina naitwa Jili. Mimi ni Sulema Makalara. Hiyo tu ndio nasema. So malengo yako ilikuwa gani kuweka hii tournament? Mimi napenda ball. Mimi kama umeona mimi ni fan wa Manchester na pia local football lazima tu support. So katika hiyo pilka pilka lazima at least ujoinishe maboy wa viwandani pamoja. Sports is a social event na bring people. Na umeona vile mafans wamekuwa wengi kwa sababu wamejitokeza na at the end of the day tumefurahia wote. Happiness ndio kitu ya maana. Ni kweli. So what was the main challenge maybe towards ku put up such an event? Challenge number 1 ni sisi watu wa viwandani tuna community ground. Ukiona tumevuka the other side ya Kenya Railways tukakuja kucheza tournament huko. Hiyo ndio ile challenge number 1 tuko nayo. Ile kiwanja tuko nazo za shule na through the management sometimes inakuwa na challenge kutupatia. Hiyo ndio challenge moja. Challenge ya pili ni football ilikuwa imekufa as far as ni siku sana masai tunaanza kuiamsha na mimi najua sasa vile tume step up kusaidia story ya sports. Najua kuna msemilia atakam mwingine akam na the end of the day viwandani ndio ina gain. Ni kweli, ni hiyo tu. So going forward tutaweza kuona such more events guys hapa hapa. Yes, exactly. Kwanza hii Carabao hii ni first event. Mimi na plan kuichapa mara mbili kwa mwaka na ile timu inachukua mara tatu. Kama hiyo Al Ahly imechukua mara moja wa kidefend mara tatu trophy ni yao. So watakuwa na opportunity maybe tukipanga at the end of the year tena tuweke the second edition itakuwa more lively na tutapata more resources najua na itakuwa kitu bigger. So tunataka hivyo iendelee na iendelee. So unaweza ambiaje partners wenye maybe unaweza taka wa come on board? Any sports partner, kuna viwandani management iko active. We need just to support them so that waendeleze in our sports. I think wakina Hassan na kina Sheikh kina Boiler wamejitokeza kusimamia sports ya viwandani. Any partner ako free kwa visit na ku plan nao. Hao ndio wameplani event. Mimi nimekuja tu the last day. Kweli. Na nimefurahia sana kenye wamefanya. Kweli. Shukrani sana. So umesema jina yako nani gani? Jina tuna ni Jilis Cup. Jilis Cup. Ni kwa mitandao ni Carabao. So kutakuwa na another second edition coming. Kazi safi. Okay. Pia mimi nimefurahi. Naitwa Mr. Futa. Ukienda hapo YouTube and pata utaweza kupata hii story. Kabisa. Poa poa. A youth for a youth eh? Okay, fit. Kazi safi. Sawa sawa. Ustad. Kazi safi sana. Safi kabisa. Nimekuona hapo vile umekuwa ukitupea ujumbe. Timu yako naitaka tena. Umepotea tu kukuona kwa tournament. Kidogo. Kwa next tournament. Umenialika pia eh? Ni kama pia. Next tournament tunakualika. Haina noma Ustad. Kwa timu yako iko hapa hapa reli. Si unajua. Tukikosa kukualika tutakuwa tumekukosea. Ni kweli. Kutendea haki. Hivyo basi next tournament. Nitakuwa niko ndani. Nimeshukuru. Sawa sawa. Na tuona kwa unaweza sema nini look going forward. Unaweza taka kwa sababu tulikuwa sana tumetegemea Star of Hope. Lakini nikajaribu kuwashawishi na officials wenzangu. Kwa ile ligi iliyosimama tukawa tuna kaka yetu amejitolea 50k. Ikabidi Hassan amfuate aongee naye. Na akaamua kujitolea kutoa hiyo 50k akatukabidhi
na akatuambia kuwa officials kazi kwenu. Alhamdulillah, tulianza group stage, tukaenda quarter finals, semis, na leo hii tumemaliza tournament yetu. Tournament imeenda vizuri. Kijana wetu Jili, ahadi zake hakuna hata moja ambayo kwamba imeanguka. Muombea dua kwa Mwenyezi Mungu ambariki tena na tena na tena, na situache nyuma kabisa, kwani kuna watu walisema viwandani itakufa kiupande wa football, lakini Jili ametuambia mimi niko kama kaka yenu mkubwa wenu na niko tayari kufa na nyinyi. Hii ya kwanza, na anasema kuna second edition, third edition. Hivyo basi tunamuombea Mungu azidi kumuongoza, amfungulie milango ya riziki ili sichelewe tuweze kupata second edition. Kweli. Asante. Kazi safi. Shukrani.